Acha nikuoneshe master nishafika site na count 1 mpaka 9 na niendele ku rhyme 1 2 3 4 5 6 7 8 9 execution precise lyrically ni gold mines iko kwa hii mind mini bad news wezi tangaza kwa prime time uko na wivu ndio maana haujai shine nafanya isa kiwa heaven na smile used to be a naughty kid nilikuwa nasumbua watoto kipara kabien nilikuwa naipiga ngoto pre unit nasari kwa nyanganya popcorn mode na shangani nini mbaya na mtoto kabla sunko nasema enzi za live